Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, mtazamaji, amekuwa akizungumzia kuhusu maafisa wa polisi ama maafisa wa serikali kuweza kutumiwa na serikali hili kuweza kutafuta kura kwa mtu binafsi. Na sasa kulingana na Rigathi Gachagua, amekuwa akisema kwamba yeye hakuwa anafurahishwa na jinsi ambavyo maafisa wa serikali ambao walikuwa wanafanya kazi na Uhuru Kenyatta walikuwa wanatumiwa kutafutia kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kura wakati wa kampeni. Sasa Rigathi Gachagua yeye amekuwa akisisitiza na kusema kwamba kama naibu wa rais atakuwa anaruhusu mtu yeyote ambaye ni ofisa wa government kuweza kuingilia mambo ya mtu binafsi, lakini watakuwa wanafanya kazi kama vile ambavyo ama watakuwa wanafanyia Wakenya wote kazi kwa ujumla, na sio kufanyia mtu binafsi kazi ama kuegemea katika upande wa chama kimoja. Lakini pia